Bwana asifiwe. Tuombe. Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, tunakushukuru kwa neema yako na upendo wako katika maisha yetu, na kipekee kwa siku hii uliotuita sisi tulio matawi yako, wewe uliye mzabibu wa kweli, ili tusiondoke katika mzabibu huo. Tunakumbushwa kila mara kufika katika ibada na kusikia neno lako. Endelea kuwa pamoja nasi, wewe mzabibu wa kweli, ukitufundisha kwa neno lako na Roho wako Mtakatifu. Zungumza nasi kwa neno lako la uzima, litupe neema na kutuongoza katika ulimwengu huu, lakini baada ya maisha haya tukaurithi uzima, kwa wewe Yesu Kristo Bwana wetu. Amen. Nasoma tena hili somo kutoka Injili ya Yohana Mtakatifu mlango wa 15 mstari wa kwanza mpaka ule mstari wa 8. Yohana 15 mstari wa kwanza mpaka mstari wa 8, nasoma katika jina la Bwana. Mimi ndimi mzabibu wa kweli, na Baba yangu ndiye mkulima. Kila tawi ndani yangu lisilozaa huliondoa, na kila tawi lizaalo hulisafisha ili lizidi kuzaa. Ninyi mmekwisha kuwa safi kwa sababu ya lile neno nililowaambia: kaeni ndani yangu nami ndani yenu. Kama vile tawi lisivyoweza kuzaa peke yake lisipokaa ndani ya mzabibu, kadhalika nanyi hamwezi msipokaa ndani yangu. Mimi ni mzabibu, ninyi ni matawi. Akaaye ndani yangu nami ndani yake, huyo huzaa sana. Maana pasipo mimi ninyi hamwezi kufanya neno lolote. Mtu asipokaa ndani yangu hutupwa nje kama tawi na kunyauka, watu huyakusanya na kuyatupa motoni yakateketea. Ninyi mkikaa ndani yangu na maneno yangu yakikaa ndani yenu, ombeni mtakalo lote nanyi mtatendewa. Hivyo hutukuzwa Baba yangu kwa vile mzaavyo sana, nanyi mtakuwa wanafunzi wangu. Amen. Na tukae. Bwana asifiwe. Neno hili la leo ambalo linatuingiza katika Pentekoste wiki ijayo, siku ya kushuka kwa Roho Mtakatifu, linajieleza kabisa. Yaani katika ibada hii ingekuwa sisi ni kuimba tu mimi ni mzabibu nanyi ni matawi, inatosha kabisa. Halina sababu ya kuweka maelezo mengi, maana ni neno linalojitosheleza. Yesu anaposimama na kupiga kifua akasema ninyi ni matawi, mimi ni mzabibu. Lakini labda tuweke maneno machache tu yanayotuongoza katika somo hili. Na tumeshukuru kwa jimbo kuchagua wimbo huu ambao unatuvusha sana sana kutuingiza katika somo hili la leo. Katika Injili ya Yohana, mnajua injili zetu ziko nne katika Biblia. Injili ya Mathayo ni ya kwanza, ya pili ni injili ya Marko, ya tatu ni injili ya Luka. Sasa hii injili ya Yohana hii ya nne hii, ambayo mwandishi wake ndiye aliyeandika zile nyaraka tatu za Yohana ukisoma katika Biblia yetu, na ndiye aliyeandika ufunuo wa Yohana. Huyo huyo alikuwa mwanafunzi wa Yesu, ameandika ufunuo wa Yohana, kaandika zile nyaraka wa Yohana wa kwanza, wa pili, wa tatu, na ameandika sasa waraka injili hii ya Yohana. Anamtambulisha Yesu katika picha mbalimbali. Ukisoma pale mwanzoni kwenye mlango wa 6 mstari wa 48, anaangalia wale wanaotafuta chakula. Yesu anasimama anasema mimi ndimi chakula cha uzima. Ukisogea kidogo mlango wa 10, anakutana na wale wanaochunga kondoo, anasema mimi ndimi mchungaji mwema,
Mchungaji mwema hutoa uhai wake kwa ajili ya kondoo zake. Huo ni mlango wa 10 mstari wa 11. Injili hiyo hiyo ya Yohana. Kwa anatumia picha mbalimbali. Haanzi injili yake kwa historia ya kuzaliwa kwa Yesu kama alivyoanza Mathayo. Mathayo anasema pale mwanzoni kabisa anaeleza habari za ukoo na vizazi vya Bwana Yesu. Lakini Yohana anaanza kwa mtindo tofauti. Akisema hapo mwanzo kulikuwako neno, neno alikuwako kwa Mungu. Anarudi kwenye kitabu cha Mwanzo. Mwanzo moja moja pale mwanzoni Mungu alipotamka kwa neno. Kwa hiyo analeta hiyo picha. Mara ni chakula, mara ni kondoo. Ukiendelea kidogo, kwa wale ambao wanasafiri, wanapenda kutembea kwenye njia mbalimbali, ule mlango wa 14 mstari wa 6 anasema, mimi ndimi njia na kweli na uzima. Mtu akinifuata mimi hapotei. Wayahudi walikuwa wanachanganyikiwa na maneno haya. Na leo sasa anawaambia Wayahudi, mimi ni mzabibu. Nanyi ni matawi. Maana wale wanafunzi wake walikuwa ni Wayahudi. Ninyi ni matawi yangu. Na hapa ndugu zangu anarudi kwenye utaratibu kidogo wa Kiyahudi, maana taifa la Kiyahudi, ile taifa la Israeli, lilikuwa linahesabika kama shamba la mzabibu. Ukisoma Isaya 5, soma mlango wa 5 wa Isaya mstari ule wa kwanza mpaka wa 7, Israeli nzima ilikuwa ni kama shamba la mzabibu. Lakini shamba baadaye lililoharibika likatoa zabibu mwitu. Ndicho Yohana anachotaka kujaribu kuonyesha hapa, akihusianisha mzabibu na maisha halisi. Na labda siku nyingine nitakapokuja, kama nilivyosema nitakuja mara kwa mara hapa, labda tutakuwa na kama kipindi cha Bible study hivi, tujaribu kuangalia vizuri somo hili, kutafakari kuliko hivi tunavyolitafakari kwenye ibada. Tunagusa mambo machache kwenye tukiwa na Bible study, labda fellowship, unaweza hata kuuliza swali, tukajaribu kujadiliana jadiliana, lakini niseme yale machache tu. Sasa Yesu anasema mimi ni mzabibu. Tena sio mzabibu tu, anasema mzabibu wa kweli. Mimi ndimi mzabibu wa kweli. Hapa Yesu anataka kuonyesha wazi kwa kutaja mzabibu wa kweli, maana yake kuna mizabibu ambayo sio ya kweli. Yote utaikuta ni mizabibu, lakini utakuta huu sio mzabibu wa kweli. Katika mashamba mnafahamu nyie wakulima. Mnafahamu wakati mwingine una matunda, nikanunua mipapai 10. Nikaenda nao kwenye shamba langu, nikafikiri mipapai ule ile iliyopandwa pale, anakuambia yule muuzaji, asema mipapai ninayokuuzia ni kama huu, una mapapai mwanzo mpaka mwisho chini. Si nikaenda nikapanda, nikamwagilia. Ninamwagilia naona mpapai unakuwa mrefu tu, hauzai. Katika ile mipapai 10 nafikiri iliyozaa ni kama mipapai miwili hivi. Lakini ile mingine yote, maana yake kuna mbegu ambayo ni sahihi, nyingine sio sahihi. Ndicho anachotaka kusema Yohana hapa. Na Yesu anapoonyesha kwamba mimi ni mzabibu wa kweli, usije ukafikiri yote tu ni mizabibu mizuri. Ndicho anachotaka kuonyesha hapa, kwamba mtofautishe mizabibu. Kuna mzabibu wa kweli na mzabibu ambao sio wa kweli. Na Yesu, kwa kuwa alikuwa anaongea na Wayahudi, alikuwa anawaonyesha kwamba kuitwa tu Myahudi hakutoshi. Kuitwa tu Myahudi hakutoshi, maana wao walikuwa wanajipiga kifua kwa kuwa mimi ni Myahudi, mimi inatosha. Si unakumbuka wakati mwingine aliwaambia, mwana akiwaweka huru mtakuwa huru kweli kweli. Mtakuwa huru kweli kweli. Lakini mwingine akaambia, sisi tunatuambiaje tutakuwa huru? Sisi hatujawahi kuwa chini ya utumwa wa mtu yeyote. Leo unatuambia tutakuwa huru, tutakuwaje huru? Kina kambia, mwana akiwaweka huru mtakuwa huru kweli kweli. Yesu anachotaka kuwaonyesha ni kwamba kujiita tu wewe ni Myahudi, ni wa ukoo wa Ibrahimu, hakutoshi. Unatakiwa maisha yako kweli yana uhusiano na huo mzabibu, au wewe unajiitwa tu kwamba mimi ni Myahudi wa kweli? Si mnajua hata siku hizi jamani, katika maisha yetu watu wanavyojichanganya. Wapo Wakristo wengi hujiita tu kwamba ni Wakristo kwa majina, lakini maisha yao hawatendi yale yanayofaa Ukristo.
hayafai. Na siku hizi watu walivyojiingiza katika haya maneno mazuri ya Bwana asifiwe, wanajiingiza humo, lakini ukifuatilia maisha yake hayana uhusiano. Yaani mtu akitaka kukuibia pale Ubungo Dar es Salaam, anataka kukuibia, atakuja na kukusalimu Bwana asifiwe na kuweka hata sauti nzuri kabisa, kumbe ni mwizi. Ndio mambo hayo. Ndio maana Yesu anasema mimi ni mzabibu wa kweli, uangalie huo mzabibu wa kweli kuzaa matunda. Maana si wote wanaojiita tu ni wana wa mzabibu huo ambao wako sawa sawa. Na Yesu sasa anakuja akituambia, baba ni mkulima katika picha hii ya mzabibu, mwana ndio huo mzabibu, na wanafunzi wake ni matawi yake, na wale wa Kristo wanaokaa ndani humo ndio hayo matawi ambayo yatazaa sana sana sana. Na haya ndio mambo makuu mawili ambayo yanatokea katika somo hili siku ya leo. Ni yataje tu kwa ufupi ambao tunaweza kujifunza kwa umakini kidogo. La kwanza ni kwamba baba anapenda tuzidi kukaa ndani yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Anapenda tuzidi. Kama umekaa kidogo, kaa kwa undani kabisa katika maisha yako ndani ya mzabibu huo. Sisi tumeaminiwa na baba ili tumzalie matunda kama wa Kristo. Ndio maana Yesu anakaza akisema, kaeni ndani yangu nami ndani yenu ili mzae matunda. Tusikae nje yake. Tusikae nje yake. Lakini kukaa ndani yake ni kule kulishika neno lake, kufika kanisani kila mara, kushiriki ibada, kushiriki katika vikundi hivi, kama ni kwaya, kama ni jumuiya, kama ni umoja wa kina mama, kushiriki huko. Kujitoa mali zetu kama tunavyomjengea Mungu kanisa hili, huko ndiko kujitoa, ndio kukuishi ndani yake. Aliyekaa ndani ya Yesu, yeye utamtambua tu. Maana anamzalia Mungu matunda. Lakini asiyekaa ndani ya Yesu utamkuta amenyauka. Amenyauka. Maisha yake hayafai. Hayampendezi Mungu. Walioko ndani ya Yesu hawana hofu. Hofu za ushirikina siku hizi ambazo zimetanda sana. Ushirikina wa kisasa. Kuna ushirikina wa kisasa unahubiriwa na walimu ambao wamejiita ni manabii, wamejiita ni mitume, wanahubiri vitu vya ajabu sana. Ni ushirikina wa kisasa. Ukikutana na wakina mama, ukimwambia mama naomba hilo pochi lako nilifungue, utakuta humo kuna chupa ya maji amepewa na nabii, kuna kachupa kama mafuta, halafu kuna chumvi. Utafikiri anakwenda kuunga mboga. Maana una chumvi, una maji, una chumvi, una mafuta, si tayari ni mboga jamani, unaunga. Mama anatembea nacho hicho na anakiheshimu hicho. Mwingine anaongezea hapo na picha ya nabii viko humo ndani. Ni ushirikina wa ajabu sana. Ushirikina wa ajabu sana. Unauliza kwa nini, sema nimepewa hivi ili vinisaidie saidie. Wengine wananyunyiza, unakuta ananyunyiza mafuta eti huko kwenye nyumba yake nje ndio ulinzi anaweka. Ina tofauti gani na zile hirizi za zamani? Imani yetu sisi ni kumwamini Yesu Kristo aliyejitoa bila masharti yoyote katika maisha yetu. Hiyo ndio imani ya kweli kuliko kuyumbishwa yumbishwa. Sisi hatufundishi mafundisho haya ya kudanganya watu katika kanisa la Kiluteri. Na hili tulisimama hata kwenye mkutano wetu pale Arusha juzi. Tutaendelea kuwafundisha washirika wa kanisa hili injili ya kweli. Kwamba kama unataka mali nyingi, kama unalima, tumia mbolea ya kisasa. Tumia mbegu za kisasa. Lima kwa wakati, nyweshea miche yako vizuri, upate mazao mengi. Na mwaka huu kama umeweza kupata mazao ya ekari moja, usitumie zote, mwaka ujao upate ya ekari mbili, upate ekari tatu, zifike hata 20. Hapo unaweza kujenga nyumba, hapo unaweza ukanunua gari, hapo unaweza ukasomesha watoto, unaweza ukafanya lolote. Bwana asifiwe sana. Lakini huyo anayekuambia tu ukifumba na kufumbua, ukifumba macho yako ukafumbua, hapo umepata milioni 20. Tena ujue mimi nafikiri wanafundisha kitu kigumu sana, maana akwambia utaokota milioni 20 hapo nje.
Maana yake ninamuombea mwenzangu mwenye milioni 20 zake azidondoshe, mimi niziokote. Kwa nini simuombea kila mtu akae na pesa zake mpaka nimuombea adondoshe pesa hizi? Ndugu zangu wa sharika wa Kange, Yesu anapotuambia sisi ni matangu yake, tuendelee kudumu humo tukitafakari injili ya kweli ya kuishi ndani ya mzabibu. Kama umefuga kuku 100 mwaka jana, najua kuna wafugaji hapa, ongeza wafike 200 mwaka huu, ongeza wafike 500, wafike 1000, wafike 2000 na kuendelea, ili upate utajiri mkubwa zaidi, na Mungu huko ataibariki na kazi yako. Si amesema katika Watesalonike wa pili ule mlango wa 4 mstari wa 10 anasema asiyefanya kazi asile. Tusichukue kila aina ya fundisho, ndugu zangu. Bwana asifiwe sana. Fanya kazi kwa bidii ukapate utajiri. Na sisi wachungaji tunakuombea, ukipanda mahindi yako, ukipanda maharage yako, ukifuga kuku, ukifanya biashara, Mungu akaweke mkono wake akabariki, ili upate mali nyingi, na katika hizo sasa upate utajiri. Lakini sio wa kufumba na kufumbua umepata utajiri. Hapana, ni ushirikina. Tena tutoe kwa kazi za kanisa, tuwape maskini huduma za diakonia, tutoe kwa maskini. Huko ndio kukaa katika mzabibu. Toa. Ukiwa na nguo nyingi, gawa nyingine. Si kuna wakina mama wengine, sio hapa Kange lakini kwenye sharika nyingine, anachelewa hata kuja kanisani kwa ajili ya kukagua nguo hivi ni ipi asubuhi ya leo, ni ipi anachagua pale. Lakini kugawia wengine hagawi. Toa. Huo ndio Ukristo wa kweli, gawa. Nyingine zile ambazo hutumii sana, gawa. Wapo watu wanaohitaji huko, gawa. Huo ndio Ukristo wa kweli. Ndio maana nasema Baba anapenda tuzidi kukaa ndani yake. Na jambo la pili la mwisho, tunapapewa mamlaka ya kuomba lolote. Ndivyo anavyosema ule mstari wa mwisho pale. Mkikaa ndani yangu, ombeni lolote nanyi mtapewa. Ule wimbo tulioimba wa 406, ile fungu la 5 linakaza hapo. Ombeni lolote nanyi mtapewa. Tuwe watu wa maombi. Tena omba lolote, Mungu atakupa. Tumepewa mamlaka hiyo ya kuomba. Yesu anatupa nguvu ya kuomba. Tena tunapoielekea siku ya Pentekoste wiki ijayo, tunapewa nguvu ya kuomba. Kila mmoja ana mamlaka ya kuomba. Na hapa ni kaze tu kwamba usitegemee sana kuombewa na mwingine. Jiombee hata wewe mwenyewe. Ombeni lolote. Maana huku kutegemea watu wanaotuombea zaidi kumetuingiza kwenye shida. Maana wengine wameona hapo hapo ndio pakupata mtaji hapo. Watu wanagawa maombi. Nikakuta amegawa watu pale kwamba kuna nitakaoombea upande huu wakae wale ambao bahasha zao maombi yao ni ya 100,000. Hapa katikati wa 50,000. Upande huu wa 20,000 watakaa hapo, na ukimkuta akiombea wao upande wa 100,000 mpaka anaanguka chini na kugaragara jinsi anavyowaombea mafanikio. 50,000 hapa atakwenda mpaka hapo katikati kidogo. 20,000 hapo ataomba tu kwa kifupi, jamani mbarikiwe nendeni. Na kuanzia 10 huko atawaombea akiwa nyumbani. Hahitaji ukama mfike pale awaombe. Mambo ya ajabu sana, mambo ya ajabu. Lakini Yesu anatuambia ombeni lolote. Ombeni lolote nanyi mtapewa, kwa sababu ninyi ni matawi yangu. Tuombe lolote. Tukisogea mbele za Mungu kwa imani atatupa, badala ya kugawanywa gawanywa hivi. Sisemi kwamba usiende kwa watu wanaokuombea. Kama unapenda kuombewa, ombewa. Usilete maombi yako mbele za mchungaji ya kuombee, lete maombi yako, utaombewa. Lakini ujipange wewe mwenyewe ukijua kwamba na mimi mwenyewe najiombea mbele za Mungu, na Mungu anibariki. Na tena anaposema ombeni lolote, tutumie na hekima kidogo kwamba tunaomba nini. Hakikisha unaomba nini, uangalie vizuri kile unachokiomba. Maana wengine unaweza ukaomba mambo magumu yasiyowezekana, umwachie Mungu nafasi yake. Juzi Jumapili tulifundishwa habari ya kuomba rogate, ombeni rogare kwa Kilatini. Tuombe lolote. Lakini Mungu atatupa kwa neema yake tukijua jinsi ya kuomba. Si unakumbuka hata Yesu alimwambia mwanafunzi wapa, wewe hujui cha kuomba, hujui uombalo. Hakikisha unaomba vizuri. Nilipokuwa sekondari
Waya mambo ya ukwata, ukwata haya, sasa tumekuja likizo kule nyumbani, sisi wanaukwata, unajua wanaukwata, ule moto wanaukwata. Sasa tumesoma, tumekutana na mwenzangu na yeye ametoka sekondari nyingine, mimi nimetokea Rombo kule Kilimanjaro nimerudi. Sasa tumesoma ile Mathayo 17 mstari wa 20. Mkiwa na imani kiasi cha punje ya haradali, mtauambia mlima huu ondoka hapa uende kule, nao utaondoka. Sisi tukashikilia hapo. Na tukapatana na wenzangu pale nyumbani kwamba jamani, mimi nimetoka Kilimanjaro. Na ule mlima Kilimanjaro kila nikiuangalia ninaupenda sana. Kasema sasa tunauombea mlima Kilimanjaro unahamia pale Lushoto. Na uhamisha unahamia kwa Ngwenda. Kijijini kwetu pale kwa Ngwenda. Eti ni uhamishe mlima Kilimanjaro uhamie pale. Uhamie kwa Ngwenda. Tukaomba tumefunga siku kama tatu hivi, ile siku ya mwisho ikawa ni siku kweli kuhakikisha mlima ule si, amesema mwenyewe imani ikiwa ndogo tu unauhamisha. Sasa ile jioni tumelala, tumeomba nikasema kwa vyovyote kesho mlima tunaukuta hapa. Tumeomba na ile asubuhi mimi ni wa kwanza hata kabla mama hajaamka, maana asija akakutana na mlima akashangaa hapo nje. Mimi ni wa kwanza kufungua mlango pale. Nafungua mlango naangalia nje, mlima haupo. Uje nikaanza kuwa na mashaka na huyu Mungu naye muamini. Kwamba hivi huyu Mungu hasikii? Nimeomba mimi hivi huyu Mungu ana shida huyu? Lakini kumbe sijui jinsi ya kuomba. Yesu anaposema mtahamisha milima, maana yake yale yaliyo magumu kabisa katika maisha yenu mkiomba Bwana atayatatua. Bwana asifiwe. Kwa hiyo tusichukue tu kwamba ni mlima kabisa. Sasa mnyie mkaoombea, labda unakuja unafika hapo Same unakutana na mwana maombi kweli kweli ukashuka pale. Nyie mnasubiri huku Lushoto. Hapo Same mnaomba, mwingine ameomba ziwa Tanganyika lihamie Lushoto, mnakuta ziwa hilo. Sitakuwa ni vurugu. Lakini Yesu anataka kusema mtakaloomba lolote mkiwa na gumu katika familia, ndugu zangu wa Kange. Ukiwa na jambo gumu katika familia yako, katika ukoo wako, omba, sogea mbele za Mungu naye atatenda. Huko ndiko kuhamisha milima. Ndio maana Yesu anasema ombeni lolote. Mwisho, Mungu ajitwalie utukufu. Ule mstari wa 8 anamalizia, na naomba nimalizie hapo, asema Mungu ajitwalie utukufu. Sio sisi. Sisi tusijitwalie utukufu hata kidogo. Hata kazi ya Mungu ikifanikiwa vipi, tusijitwalie utukufu. Wachungaji, wainjilisti, tusijitwalie utukufu. Nikashangaa hata bango kubwa linalowakaribisha watu kwenye mkutano, bango kubwa. Lakini picha iliyopo kubwa pale ni ya yule mtumishi. Badala ya picha ya Yesu, msalaba wa Yesu, kuonyesha kwamba atakayepewa utukufu ni huyu Bwana. Watu wanajitwalia utukufu. Kiburi kimeamka kwa wengi. Kutafuta umaarufu na kujivunia utukufu wao. Yesu anasema Baba atatukuzwa kwa jinsi mnavyozaa matunda mema. Tuzae matunda mengi ili kumletea Bwana utukufu. Yesu apate nafasi yake. Nafasi ya Yesu isihamie kwenye maji. Isihamie kwenye mafuta. Isihamie kwenye chumvi. Isihamie kwenye picha za manabii. Bali kwake Yesu mwenyewe. Na Mungu atubariki. Katika kujengewa uwezo huo, sisi kama matawi katika mzabibu huu wa kweli, chini ya msalaba wa Yesu, tunaunganishwa katika umoja mkubwa huu wa CCT. Leo tunatoa sadaka ya CCT. Wiki ijayo tutapokea nguvu ya Roho Mtakatifu, kukumbuka kushuka kwa Roho Mtakatifu, kujengewa umoja wa kweli na ushirika mtakatifu katika mwaka huu. Lakini si zaidi ya hapo tu. Hata mbele, leo tumesikia kwenye matangazo umeandaliwa mwili na damu ya Yesu Kristo ambayo inatusogeza karibu kuingia katika shina hilo la mzabibu. Tutakapopokea mwili na damu yake ya thamani, tujengewe nguvu ya pekee katika maisha yetu, tukisamehewa dhambi zetu, lakini zaidi sana tukiunganishwa naye kwa njia ya kifo chake, ili tudumu katika mzabibu wa kweli. Na Bwana alibariki neno lake. Amen. Tutulie na kuomba. Tunakushukuru Bwana Yesu kwa neema yako.
na kutupa neema hii, kitukumbusha wewe ndiye mzabibu wa kweli. Tunyenyekee mikononi mwako, tukikaa ndani ya mzabibu huu tutazaa matunda mengi na utukufu utakurudia wewe. Endelea kuwa nasi, kutubariki kwa wingi, tuzione baraka zako siku hii na maisha yetu mazima tukakuzalia matunda. Tusiwe miongoni mwa wale watakao chomwa kwa kutokuzaa matunda. Jina lako litukuzwe, Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.